canasta, güey. Canasta. Sio mbaya, karibu. Jamani, naona nguo hizo, jamani, mashuka sina pazia. Ni mashuka kwa sura yako nyeupe kusema ukweli, hii inagufaa. Sana, sana. Muangalie hii. Nani huyu tena ananipigia? Nilipotokea kule nikajua Msamo Beto. Halo. Halo mpenzi. Nani? Mimi mpenzi wako, na maana umenisahau jamani. Sawa sasa. Wewe kwa nini unanipigia simu na wakati unajua niko kazini? Jamani mume wangu, mimi nimekupigia na shida. Na shida 50 tu nataka nikasuke. Yaani niko rafu kweli. Alafu ishia hapo mara moja tu unaniambia mume wangu wapi na wapi? Sasa sikiliza, unasikia? Unajua kabisa nilikwambia mimi nafanya kazi ya kuendesha treni. Tena unajua inatumia umeme. Paka sasa hivi niko hapa naelekea Morogoro. Umenisikia? Oh shit, oh shit. Na shida. Ndio una shida na 50,000? Ndio. Sasa uone kama unanidhalilisha. Yaani baada ya kuniomba milioni unaniomba 50,000. Yaani kwa nyadhifa nilizonazo mpaka sasa hivi hapa nani watu niliowabeba kwenye treni wananishangaa. Mtu kweli naendesha karibia watu 1,000 unaniomba shilingi 50,000 kweli? Jamani kipenzi, mara mwisho nilikuja kwako ulinipa 1,500. Kwa hiyo mimi nikaona nikuombe tu hiyo kwa sababu ni ndogo. Hebu ongea na nani na nani na Konda. Shemeji. Mimi ndo Konda hapa kwenye hii standard goji SGR Mimi ndo huyu ndo dereva wetu kisweta. Sasa huyu bwana waga ana matatizo kidogo. Unajua hawa watu wakubwa shemeji hawapendi kuombwa hela ndogo ndogo. Mbona bwana yeye hata ukimwomba wa muombe kuanzia milioni kwenda juu. Ukimwomba 1,000 hata mimi unajua tunagombanaga unajua ukimwomba vocha 5,000 anakutukana lakini ukimwomba bando la 200,000 anakutumia. Umeona? Basi mwambie anipe 100,000. Hamna wewe fanya hivi. Wewe ukimwomba kuanzia milioni na kuendelea, huyu sindo dereva ameteuliwa na waziri wa nishati na madini na umwagiliaji au anaendesha hii treni ya umeme? Ndio huyu hapa kisweta ameshinda zabuni, ameenda kujifunza Norway udereva wa treni ya ndege, eti ya ndege, treni ya umeme. Sasa wewe sikiliza, umesha feli mpaka hapo tunavyozungumza. Maana wewe usingeanza kuomba shilingi 50,000 tafadhali. Tena ukiangalia vibaya mimi nitakublock. Amekudhalilisha sana wewe. Amekudhalilisha. Hey, jamani. Ni wakaka waovyo kweli yani. Yaani hata mfanani. Sasa dada, wewe umekuja kununua au umekuja kuchamba? Labda utuambie. Kwenye treni niko kwenye nini, biashara gani? Kwa biashara gani? Kwa biashara gani ya mitumba? Hebu ngoja. Ndio mnavyotapeli wako. Kama tujaribu tuondoke. Anataka Why are you running?